Na msiku chache tu baada KTN kufichua ulemavu wa viungo wa mwili alionao msichana Rukia Harun, mtoto kutoka kaunti ya Tana River, hatimaye mfadhili mmoja amejitokeza na kuahidi kumlipia mwanafunzi huyo mlemavu karo yake ya shule ya msingi hadi ya chuo kikuu. Hamza Yusuf alizuru boma hilo kwa mara ya pili na hii hapa taarifa yake. Furaha na tabasamu ndizo zilitukaribisha nyumbani kwa kina msichana huyu Rukia Harun, kinyume na ilivyokuwa wiki jana. Kwani safari hii mzigo wa kuwaza jinsi ya kupata karo yake haupo tena. Hii ni baada ya mfadhili ambaye hakutaka kutajwa kusema kwamba atasimamia karo ya mtoto huyu hadi ndoto yake itakapokamilika. Nimeshukuru kwa hiyo mama amenisaidia kumsomesha hiyo mtoto. Nimeshukuru, asante sana, hata yeye Mungu ambarikie. Furaha sawia ilijitokeza katika shule anakosomea Rukia, huku wanafunzi wakiimba nyimbo za kumpa moyo na za ushindi, kwani mzigo mkubwa wa karo uliokuwa ukimlemea mtoto huyu mlemavu umepata wa kutua. Wakati Rukia alikuwa anatafutiwa shule, alikuwa amekataliwa na shule zote area hii, lakini mimi nikaamua kumchukua, nikasema ule disability is not inability. Tangu KTN kuangazia masaibu ya Rukia, wafadhili kadhaa wamejitokeza, wote hao wakiahidi kumsaidia mtoto huyu kwa hali na mali ili aweze kutimiza ndoto yake ya masomo. Kwa kuwa ni kifungua mimba, matarajio ya familia hii ni mengi kumhusu. Kwa upande wake, Rukia ameahidi kujifunga kibobwe ili anaswe familia yake kutokana na linda hili la umaskini. Rukia, sasa umelipiwa shule primary, secondary, university, unasemaje? Nashukuru KTN na ule mama amenilipia shule. Haya, utasoma kwa bidii, ndio? Ndio? Eh. Hamza Yusuf, KTN Leo, Tana River.